Another day, another dollar to be made, na another day ya kushutia chini ya mnazi, gefadhi ya tesa sako kama kawaida, huku waga inigri kukupeleka na mtaratara ya newsment zenye zina hape na mtio chako kama kawaida. Kadere himself ni Moas, mdruwe sama ukipenda, get the rise, favorite boy, tusonge tieke, hadi kwenye headlines zetu za leo. Madoki wa abortion, kunyakwa, Passy pinji, na hindi wiki ya kabumbu iko inigri, mtu wangu ungia ye waba kumotoa newsment veinia kabisa. Abortion inakuwa gangori mtuye, chino kinyaku kitenda hiyo nze, utatiji asa poleo masinyo wa DCI, uleza kunyaka doki mwenye alikuwa na hosi pande ya ngara, enye netuwa prestige ya kicheza na abortion. Udoki, pamoja na manaseso tatu na mdenge mmoja alikuwa na ambiwa na cheze waki abortion, walikumbwa asa po, after masinyo alipelekwa na mtaratara venye ina happen kwa hii clinic. Sa, kulingana na usoro wenye ilipigwa asa po, wanasema Udoki, alikuwa na wacharge between $10,000 and $12,000 asa po. Sa, DCI wamesema huu mjango alijitetea kisema hii hosi na undiwa na dhacha na yeye tu ni partner, lakini masinyo alisema after kupiga usoro yao walitambua huu mjango hata si doki mwenye ni verified na alikuwa tu anacheza na mboka. Abortion is a crime na mtu yangu kaa haibidi, hakuna haja ucheze na Mapasi mapinji plus madhigi wa sadaka. Tunaingia mtuye chakaj kwenye situation kaa ilifanyika. Kwenye pasi mmoja mwenye naituwa jiwashu wanyonyi, alikembo wakiwa mesanya ngombe za mneibre wake. Kulingana na maneiba, walirauka leo ngware na venye walifika kwa shede yao, wakapata ngombe zimevamus. Kupiga usoro 1-2-1-2, walizipata zimefitwa kando ya forenye iko karibu na kejea huu pasi. Na venye pasi alikumbwa, manzejo alichukua kamba na akavua nguo zote akabaki ndedhe, akitaka kujikulisha pamba akisema ati amevunja commandment ya Biblia. Kuulizwa mbona alikuwa amedhigizi ngombe, alisema alikuwa anataka kulipia bibi wa kwake mahari, juu mahari ilikuwa imemkalia sana. Chief de na mamori wa masinyo alikamdhuru teke na wakanyaka huu pasi, kumuonyesha hata ukipinji sadaka hizi zingine uwezi mtunguya zimashegere. Kutembea sasa, kesho ni ile deko unapenda kabumu mdungu ya zini siku yako ya kujifurahisha vile inafaa. Tukianza na asa pa mtiet, ile election ya FKF presidential itasonga after dispute tribunal court kusema manzejo hakuna lawama. Kumbuka kumekuwa na uzushi fulani kati ya mapresidential aspirants wakisema Nick Mwendwa anataka kukateza. Hapo tutalola venye kataenda. Na sasa EPL mtu yangu na mikono ngia ya asa pa ndungamhiri. Riba game ya fao ni Merseyside derby, yani Liverpool watakuwa nakaguza na Everton, alafu after wamemaliza timu yangu ya nduthi aka Chelsea tutakuwa tunakaguza na Southampton. Asa hapo saa moja Arsenal na Man City watakuwa wanaingia grao, alafu saa 4 jioni Manchester United watakuwa wanakaguza asa hapo na Newcastle, alafu Sunday sasa bado kuna moto ingine inawaka juu Tottenham watakuwa wanakaguza na West Ham, alafu Leicester City watakuwa wanakaguza na Aston Villa. Man Newcastle kichwa, City kichwa, Chelsea kichwa, Tottenham kichwa, Aston Villa kunyukwa na Leicester mtunguya. Kama kawa kama dawa tushaka tinga kashala la isi ya design na juni ndi wiki, hacha niende siaka hadi kwa word agenziness leo. Word agenziness ni bugra. Bugra ni choo na kwa madosi washroom. Nyambuliko ama mfano katika sentensi, ukipiga majage Daniels kwa bugra siaka, ndo inakuwa formation. Kama kawaida mtungu ya zicheza asa pa, alafu ukiwa mutiechi na juani ndi wiki, cheza na mask sanitizer ndi uweze kuhepa. Alama yamba gathi kumbuka moto wa kista ili usiokotwe kwa broad.